Bado uko nami Salome Mlaina kusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na sasa nageukia upande wa michezo na burudani. Nikilianza na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa hapa inasema Stars yanyongonyeshwa mashabiki, yanyongonyesha mashabiki nyumbani. Kwa kweli tumenyongonyea. Yakubali kipigo kwa Kongo, matumaini kufuzu AFCON 2024 yamebaki kwa dash dash dash. Habari inaendelea ukurasa wa 23. Michuano CHAN kuathiri ratiba ya ligi kuu bara ni habari inayopatikana ukurasa wa 23. Desti amva kocha wa zamani Savi ni habari inayopatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naligeukia gazeti la MBC Media upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Stars fungu la kukosa. Jamani Taifa Stars. Haya, ngoja tupite nayo kidogo hii. Timu ya taifa ya Tanzania ni kama fungu la kukosa baada ya jana kufungwa na DR Congo kwa mabao 2-0 kwa magoli ya dakika za mwisho. Stars ambayo jana ilihitaji ushindi kwa hali na mali kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa finali za mataifa ya Afrika AFCON. Kutokana na matokeo hayo, DR Congo wameshafuzu kwa finali hizo zitakazofanyika mwakani nchini Morocco. Stars na Guinea ndio wanaonekana kuwania nafasi moja iliyobaki, huku Ethiopia akionekana mnyonge katika kundi hilo. Katika hatua nyingine, kocha wa Stars Hemedi Morocco bado ameweka matumaini ya kufuzu finali hizo. Haya, tunaishi kwa imani. Hii ni habari iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la MBC Media. Habari nyingine inasema homa ya Dabi ya pamba moto, kocha Mtibwa alamba tuzo. Haya, kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Melis Medo ametoa tuzo ya kocha bora wa mwezi Septemba katika ligi ya championship. Kocha huyo ameiongoza timu ya Mtibwa kushinda mechi zote alizocheza na kuifanya kuwa kileleni kwa mashindano ya ligi ya championship. Pamoja na timu hiyo kukaa kileleni mwa msimu, pia kikosi hicho nyavu zake bado hazijatikiswa. Haya, habari nyingine hapa inasema basketball Tarime yazidi kunoga chini ya mwenyekiti wake Silvanus Wiboa. King Davi barabanani zaidi ya burudani mkoani Mara, hana mpinzani kwani ndiye kijana pekee aliyefufua burudani Tarime. Haya, mbunge viti maalum Mheshimiwa Esther Matiko ndiye mbunge anayeongoza kuendelea na kufufua michezo mashuleni, na ndiye mbunge pekee aliyefikisha kombe la ushindi mkoani Mara katika sekta ya michezo, ambapo aliweza kutoa taji, aliweza kutoa ulimi unataka kunikosanisha jamani, ambapo aliweza kutoa taji hilo mchezo wa Taifa Cup, na sasa karudi kwa kishindo Tarime mjini kufufua vipaji. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la MBC Media kwa Jumatano ya leo. Naliangazia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema Morocco haijakata tamaa. Haya, Morocco haijakata tamaa. Kocha Edna awatoa hofu mashabiki Yanga Princess. Simba Yanga waita mashabiki. Haya jamani, Klabu za Simba na Yanga zimewaomba mashabiki wao kufurika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Jumamosi kushangilia timu hizo. Simba watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu huu dhidi ya Yanga. Yanga iliibuka kidedea kwenye mechi tatu zilizopita za mashindano yote dhidi ya Simba. Kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu uliopita, Yanga ilipata ushindi wa mabao matano kwa moja kabla ya kupata ushindi wa mabao 2-1 kwenye mechi ya marudiano ya msimu huu ikishinda bao 1-0 nusu finali ya Ngao ya Jamii. Haya, habari nyingine hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Habari Leo inasema kocha Edna watoa hofu mashabiki Yanga Princess. Tayari nimekusogezea Mona Lisa awapa ujanja wasanii chipukizi. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Fountain Gate yang'ara tuzo Septemba.
ni habari inayopatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma. Naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapo inasema Stars ni huzuni tupu kwa Mkapa. Yakubali kichapo dhidi ya DR Congo. Oh, ni huzuni kwa kweli. Kariakoo Dabi, Fadlu, Gamondi, Presha asilimia 100. We. Ehe. Ni gazeti la Majira hili. Jamani, jamani. Dabi Kariakoo, dabi haitabiriki, ndio kauli ya makocha wa Simba Sports Club na Yanga kuelekea katika mchezo wa Kariakoo dabi utakaofanyika Oktoba 19 mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Zimesalia siku mbili tu kupigwa kwa mchezo huo unaovuta hisia kali za mashabiki wa soka nchi na Afrika na duniani kwa ujumla kutokana na kuwa na upinzani mkubwa. Mhm. Kwa sasa presha kubwa zimeamia kwa makocha wa timu hizo mbili, Fadlu David pamoja na Miguel Gamondi wa Yanga, ambao wote wanaangalia kwa macho mawili mchezo huo. Ehe, wanaangalia kwa macho mawili. Akizungumzia mchezo huo, kocha wa Simba Sports Club Fadlu David alisisitiza nidhamu ya kiufundi na kiakili kwa wachezaji wake, kwani wasipofanya hivyo mtu yeyote anaweza kuadhibiwa. Tunajua ubora wa Yanga, lakini tunajiandaa kimkakati. Lazima tuwe makini kwa kila dakika, kujenga mashambulizi kwa kasi na kudhibiti safu ya ulinzi kwa umakini mkubwa. Haya, habari utaendelea nayo hapa kwenye gazeti hili la Majira. Habari nyingine hapa hakuna. Hizi ni habari mbili zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Majira. Naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa hapa inasema Stars nafasi tunayo AFCON. Haya, ubora umeamua matokeo kwa wachezaji mmoja mmoja. Tulicheza vizuri lakini tulishindwa kutumia nafasi. Mwisho wa siku ukosefu wa umakini ukatugharimu. Pamoja na kufungua mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kocha wa timu ya Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco amesema anaamini timu yake inaweza kufuzu fainali za AFCON mwakani. Taifa Stars ilikubali kichapo hicho jana katika mchezo wa nne wa kundi H kuwania kufuzu AFCON uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo iliyoanza saa 10 kamili jioni, Taifa Stars iliruhusu mabao hayo dakika ya 87 na dakika za nyongeza kipindi cha pili, ambayo yote yaliwekwa kimiani na winga Meshack Elia aliyeingia dakika ya 60 akichukua nafasi ya Silas Mvumpa. Kufuatia matokeo hayo, DRC imejihakikishia nafasi ya kucheza AFCON mwakani baada ya kuwa na pointi 12 katika mechi 4. Taifa Stars iliyovuna pointi 4 ikiwa nafasi ya pili kabla ya. Endelea na habari hii ukurasa wa 23. Nyota Simba Queens saluti ni habari nyingine inayopatikana hapa. Guardiola kuongeza mkataba City. Habari inapatikana ukurasa wa 12. Taifa Stars imevuna pointi 4 katika kundi H kwani ya kufuzu AFCON 2025. Karia ageukia walinzi viwanjani ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Mendy afunguka makubwa. Haya, huyu ni mchezaji wa zamani wa Manchester City Benjamin Mendy amesema alikopeshwa fedha kwa wachezaji wenzake. Habari inapatikana ukurasa wa 22 kwenye gazeti hili la Uhuru. Naliangazia gazeti la Wamachinga Sporti. Habari kubwa hapa inasema Stars fungu la kukosa. Homa ya dabi ya pamba moto. Kocha Mtibwa alamba tuzo. Kikwete azawadiwa jezi ya Stars. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga kwa Jumatano ya leo.
Naligeukia gazeti la Raia Mwema upande wa michezo kwa Jumatano ya leo. Habari kubwa inasema Stars yapigwa ndani nje. Kocha Morocco asema bado wana nafasi ya kufuzu AFCON. Algeria sasa yajihakikishia kufuzu AFCON. Ni habari nyingine inayopatikana hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Naliangazia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema wanasema huyu anapigwa. Simba versus Yanga Jumamosi Oktoba 19 watakipiga pale uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam saa 11 kamili jioni. Haya, ligi kubara kesho kutwa Tanzania Prisons watacheza na Azam saa 10 kamili jioni uwanja wa Sokoine. Bela Ipupa kuna jambo. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Watano kivutio robo DBL ni habari inayopatikana ukurasa wa 17. Tajiri United afuta mkataba wa Fergie. Habari inapatikana ukurasa wa 18. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Naliangazia gazeti la Zanzibar leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema Taifa Star maumivu. Maumivu. Dabi ya Kariakoo si mchezo wa kawaida. Kaseja ni habari nyingine inayopatikana hapa. KZU mdogo mdogo ligi kuu. Wanariadha waonywa matumizi ya dawa za kuongeza nguvu. Habari kamili inapatikana ukurasa 22 hapa kwenye gazeti la Zanzibar leo kwa ukweli na wazi kwa Jumatano ya leo. Naligeukia gazeti la Uelekeo leo yetu ndio kesho yetu upande wa spoti. Habari kubwa hapa inasema Stars yaendelea kuvurunda nyumbani, yatafunwa na chui wa Kongo DR mbele ya Majaliwa na Dr. Kikwete. So sad. TPLB michuano ya kimataifa imeathiri ligi kuu. Raisi Brazil ataka wanaocheza nje wasiitwe timu ya taifa. Haya. Victor Osimhen ajitolea kumsaidia mlemavu Nigeria. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo. Kwa Jumatano ya leo. Naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo. Habari kubwa inasema Stars mlima mrefu kufuzu AFCON 2025 ni baada ya kuchapwa bao 2-0 na Kongo kwa Mkapa. Simba Yanga zawapa presha mashabiki. Guardiola avutiwa kuinoa England. Liver wanavutiwa na Loic Badge. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari kwa Jumatano ya leo. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema Watanzania wabubuji kwa machozi wakichapwa bao 2-0 kwa Mkapa. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 14 kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania. Wadau wamshauri Nkane aondoke Yanga akakuze kipaji chake. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Jamani. Rais wa Brazil wanaocheza nje wasiitwe timu ya taifa ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Hashim Thabit nitatangaza mwenyewe kustaafu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 14. Haya, dondoo michezoni nikianza kitaifa. Hamza atuliza pressure ya Dabi kwa mashabiki ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Ugaibuni Mendi niliishi kwa mikopo wakati niliposhtakiwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Upande wa burudani Alikiba na media yake ya Crown kwa nini hawampi support Vanilla? Habari inapatikana ukurasa wa 14 kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania upande wa michezo. Na kuna msemo wa siku hapo ukurasa nyuma kwenye gazeti hili. Msemo huu unasema kama dunia tambara bovu chukua ukadekie. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.